Siku chache baada ya mahakama ya Kajiado kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa kupinga uchaguzi wa viongozi wa shamba la Mailwa katika eneo la Kajiado ya Kati, viongozi wa zamani pamoja na wanachama wanapinga vikali uamuzi huo na kuapa kwamba watakata rufaa kwa mujibu wa kundi hilo. Viongozi walioidhinishwa kupitia uamuzi huo wa mahakama wanaandamwa na misururu ya kesi kuhusu madai ya kuwalaghai wanachama vipande vyao vya ardhi. Aidha, wanasema kuwa uchaguzi ulioendeshwa bila kuzingatia sheria. Robert Masai anaarifu kutoka Kajiado. Maandamano haya ya amani katika eneo la maili 9 Kajiado ya Kati yaliashiria ghadhabu ya wanachama hao wa shamba la kijamii la Mailwa, ambao wanasema hawajaridhishwa na uamuzi wa mahakama ulioidhinisha uchaguzi wa uongozi wa shamba hilo. Wanadai wakati wa uchaguzi wanachama, maafisa wa tume ya ardhi kutoka kaunti ya Kajiado na wale wa wizara ya ardhi hawakuhusishwa kwenye uchaguzi huo, ambao unadaiwa kuendeshwa na afisa mmoja kutoka Nairobi. Tunaomba koti yetu ya Kajiado watuheshimu na waheshimu wananchi wa Mailwa Group Ranch, kwa sababu members wa Mailwa Group Ranch wamesema hiyo koti hakuongea ukweli. Kuna chief registrar kutoka Nairobi 2023 ambaye alitoka akakuja akasema kwamba amefanya uchaguzi Mailwa ambaye uchaguzi haikuwa. Land adjudication wa Kajiado ambayo yeye ndiye anasimamia mambo ya ma group ranches za Kajiado County hajui. Iko barua ameandika, iko hapa. Ameandika kwamba yeye hajui. Kadhalika wameilaumu mahakama kwa kukosa kuzingatia misururu ya kesi inayoandama viongozi walioidhinishwa na kupewa majukumu ya kusimamia shamba hilo kabla ya kutoa uamuzi, ikiwemo madai ya kunyakua vipande vya ardhi ya baadhi ya wanachama. Wakati ametuongoza amekula vitu watu watima. Sasa analia na hiyo kesi yote ya kokotini. Kwa hivyo tunaomba atutaki mambo yake kabisa. Kwanza mimi ambaye nasimama hapo, yeye sasa shamba yangu yuko hapa kwa yeye na yeye amejenga. Alafu sasa ikiwa kama serikali iko, mimi nitaweza kufanyaje kweli kama serikali iko kweli? Nalilia serikali aanze kunisaidia sisi. Na anachangaa kama watu wa serikali anakwenda kukubali hiyo mtu ambaye yuko na kesi. Amekula kitu ya watoto watima. Alafu anachagua tena kama viongozi anakuja kuongoza nchi. Hiyo sio kinyume ya sheria. Na sasa wameapa kukata rufaa wakisema iwapo watawaruhusu viongozi walioidhinishwa na mahakama kuongoza, huenda visa vya unyanyasaji vikaendelea kushuhudiwa dhidi ya wanachama. Wacha kama nataka hiyo kitu, uje mbele yetu sisi wote tujanganye, tujue nasa kuendelea hii nchi yetu namna gani. Iwe wewe ni nani, lazima tuheshimiwe. Kabisa. Ardhi ni yetu, mashamba ni yetu, kwa hivyo uongozi itoke kwetu. Hiyo certificate, wananchi wa Mailwa anasema hatuwezi uongozwa na hiyo. Kwa hivyo tunaomba koti isikilize kilio yetu. Na saa hii ile kitu hao watu wanataka kuzuia zile title za block 4 ambayo ni zile 5 acres ya irrigation. Kesi iliyowasilishwa mahakamani mwaka jana ilikuwa inapinga kuchaguliwa kwa viongozi hao. Hata hivyo, mahakama ilitupilia mbali kesi hiyo. Mzozo kuhusu uongozi wa shamba la Mailwa umedumu kwa miaka mingi, ambapo sasa wakazi wanataka mahakama kutoa mwelekeo thabiti ili wapate fursa ya kuendeleza maendeleo kwenye ardhi yao. Robert Masai, runinga ya Citizen, maili 9, Kajiado ya Kati.